Cha kwanza kabisa, fungua Android Studio. Android Studio kipindi ikiwa inafunguka, unaenda kwenye faili afu una open project yako ambapo umeisave. Kama umedownload ile sehemu ya kudownload, unakuta project file ipo pale. Unafungua, unatafuta faili ambayo itakuwa imeandikwa build.grado. Ina alama ya kijani ndani ya project yako. Kwa unaitafuta hapo project yako ilipo, unaifungua. Ukishaona build.grado unai-double click hiyo, itafunguka hapo, unaiambia this window. Android Studio itaload project yako. Baada project yako hapo ikishafunguka, cha kwanza kabisa unachotakiwa uanze kubadilisha. Unatakiwa ubadilishe application ID ambayo inakuwa kwenye hiyo build.grado yako, ambayo ndo inabeba project nzima ya application yako. Application ID ndo ambao utatumia kwenye Play Store na kushare linki kwa watu kwa ajili ya kureview, kudownload na kufanya kila kitu. Application ID ni muhimu sana. Bila hiyo haiwezi application yako ikakubaliwa kwenye Play Store. Hakikisha unaandika jina vizuri la application ID yako ili isiweze kufanana na application nyingine, maana application nyingi za Play Store majina yanafanana lakini application ID hazitakiwi kufanana. Kwa hiyo uwe makini unapoandika application ID yako. Pia kumbuka application ID baada ya kubadilisha hapa kwenye build.grado lazima uende ukabadilishe application ID kwenye Android manifest yako ifanane na hii ya kwenye build.grado hapa. Kwa unaenda kwenye Android manifest XML. Baada ya kuhakikisha build.grado yako ipo sawa hapo, unakuta package ipo juu hapo. Package unabadilisha sasa, unaweka application ID kwenye hiyo package name hapo juu. Package name unaandika application ID ile ambayo ipo kwenye build.grado, unakuja unaipaste hapo au unaiandika tena. Baada ya kuhakikisha application ID umeiandika vizuri kwenye package hapo,
unakuja sasa kuandika, unaenda kwenye string ya XML yako, unaenda kwenye value, unatafuta value kwenye project folder zako hapo. Ukishapata value unaingia kwenye string ya XML. Hapo utakuta kuna app name, ambapo unaingia hapo kwenye app name unaandika sasa jina la application yako. Ukishaandika jina la application yako hapo, hakikisha unaandika jina ambalo pia utaliandika kwenye Play Store, ili mtu asije akadownload application kwenye Play Store afu akaangalia kwenye simu yake jina limekuwa tofauti na lile alo download kwenye Play Store. Kwa hakikisha unafananisha majina. Ukishamaliza kuandika jina la application yako, hapa chini kuna web view URL, jina ya blog yako au ya website yako. Hii pia una uwezo wa kuitumia hata kwenye YouTube channel, ukaweka channel yako hapo chini. Hii inatumika kote kote kwa ajili ya blog, website na hata YouTube channel. Kwa ukishaandika jina hapa la hii application yako, kwa umemaliza, umehakikisha jina lipo sawa, baada ya hapo unakuja kuandika sasa blog yako hapa chini au website yako. Kama unatumia HTTPS, hakikisha unaikopi kama ilivyo, na hiyo link yake hapo unaipaste hapo kwenye web view URL. Maana utakapokosea hapo, mtu atakapofungua application yako haitafunguka. Kwa lazima uwe makini, upaste link yako ambao ndio itakuwa homepage kwenye application ambao unaenda kuitengeneza saizi. Pia baada ya hapo, kwenye hii application yangu mimi nimeweka Admob kama njia moja ya mapato. Kwa kama utakuwa umeweka Admob kwenye application yako, unakuja unaingiza Admob app ID ili kuweza kuiruhusu isome application yako locate kwenye Admob, ije isome huku kwenye application kwa ajili ya kuonyesha matangazo. Kwa hapo kama mimi nimeweka kuna bana ID, unabadilisha bana yako hapo, unaandika bana ID yako. Pia kuna interstitial ID, unaweka hapo interstitial ID yako ya Admob. Unakuja unaikopi kule kwenye Admob, unaipaste hapo kwenye application yako kwa ajili ya kuonyesha matangazo ili ya kupatia kipato kwa ajili ya application yako. Pia baada ya hapo, kwenye hii application yangu nimeweka kwenye navigation zile, nimeweka about us.
Kwa mtu atakapodownload application yako atapata kuona pale application imetengenezwa na nani, inahusu nini, contact zake. Kwa kila kitu zipo hapo. Developer name nimeweka hapo, unabadilisha developer name yako unaandika. Pia kuna ukishaandika developer name huku chini kuna email. Hapo chini unaandika email yako kwa ajili ya mawasiliano kwa watu ambao watakuwa wamedownload application yako. Unaandika email hapo ili iwe rahisi ya kukutafuta. Kama mtu atahitaji mawasiliano au kukupa feedback direct, kwa anakutafuta kwa kutumia email hapo chini. Pia kwenye hii application hii nimeruhusu una uwezo wa kuweka namba ya simu. Kwa namba ya simu yako itaonekana hapo kwenye about us, kuna contact, unaweka namba yako ya simu. Baada ya kuweka namba ya simu, huku chini pia kuna description. Kwa hiyo utaandika hapo description about your application, about your app. Kama ni developer unahitaji kujitambulisha au kuendelea kujitangaza wewe mwenyewe, utaandika description yako hapo chini kama developer au kama mmiliki wa application. Kwa watu wote ambao watakuwa wamedownload application wataipata hiyo hapo, wataisoma. Kwa wataelewa application inahusu nini, au huyu developer alotengeneza hii application anahusika na nini hasa. Pia huko chini kuna option nyingine nimeweka kwa ajili ya interstitial hadi pale mtu anapokuwa ana exit application yako. Kwa ikiwa ikimuuliza do you want to exit, inatokea ile ads pale. Ila ni option tu huko chini, unaweza ukaweka au usiweke, ila nimeweka tu kama option. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeshakamilisha mafunzo yetu. Umejua jinsi ya kufungua project yako kwenye Android Studio, kubadilisha package name, kubadilisha jina la application, kuweka website yako, blog yako kwenye app, na kuingiza Admob yako kwenye application kwa ajili ya kujipatia mapato na kuingiza about us kuhusu application yako. Pia hapa una generate APK yako sasa kwa ajili ya kuinstall kwenye simu na kuiupload kwenye Play Store. Ukishatoa APK yako hapo, inakuruhusu sasa uweze kuitumia application yako, inakuwa ipo tayari kwa matumizi. Kwa unajaza hapo password, key zako na details zako nyingine, una okay. Baada ya hapo utasubiri, baada ya muda itakutolea application yako kwenye project folder kule, utakuta release ambayo itakuwa ina application yako. Asante sana, endelea kufuatilia Channel Studio kwa ajili ya mafunzo zaidi. Na kama unahitaji application, tuwasiliane kujifunza kutengeneza application, kila kitu kuhusu application. Unaweza ukanitafuta tukawasiliana. Asanteni sana, usisahau pia kusubscribe, kulike na kuwasha notification kwa ajili kila ninapoweka video mpya uweze kuzipata kwa haraka zaidi. Asante.